mtazamaji wa runinga yako pendwa Hope Channel Tanzania. Napenda kukaribisha tena katika wakati wa pekee. Huu ni wakati ambao utakuwa ukifarijika sana na kuweza kujifunza mengi kutoka katika nchi mbalimbali kote duniani. Ambako katika kipindi kinachokujia sasa ni kipindi kipya kabisa, hakijawahi kufika katika macho yako na wala hujawahi kukisikia katika masikio yako, lakini sasa na kuunganisha katika kipindi kingine kipya kinaoitwa Geo Hope. Katika kipindi hiki tutaangazia nchi mbalimbali, ambapo kila nchi tutakapokuwa tukiangazia tutakuwa tukiangalia ukuaji wa kazi ya utume katika eneo husika. Tukiwa na kipengele cha pekee sana tukimwangalia shujaa wa imani. Kila wakati tutakuwa tukimuona shujaa wa imani kutoka katika nchi tofauti katika pembe zote nne za dunia hii. Hivyo mpendwa, na kukaribisha katika kipindi hiki. Jina langu ni Negele Peter Negele. Karibu na twende pamoja. Leo katika kipindi cha Geo Hope tunaiangazia nchi ya Liberia. Liberia na Sierra Leone ni nchi ambazo zinapatikana katika ukanda wa Afrika Magharibi. Nchi hizi ziliweza kuwa nchi na kuweza kukamilika kabisa kutengeneza utaifa wake mara tu baada ya kuzuiwa kwa biashara ya utumwa iliyokuwa ikifanyika katika bara la Amerika, Afrika na bara la Ulaya. Baada ya kuzuiwa kwa biashara hii ya utumwa na baada ya hapo kupatikana kwa uhuru wa watu wa Amerika, kulisababisha wa Amerika wakaamua kuziteua nchi mbili katika bara la Afrika, hasa hasa upande wa Afrika Magharibi, kuwa ni sehemu ambayo itaweza kuweka wale wa Afrika wote ambao watakuwa wameamua kurejea katika ardhi yao. Hivyo Sierra Leone pamoja na Liberia ndio nchi zilizoteuliwa, na watu wengi kutoka Amerika walirudi na kufanya makazi katika ardhi hiyo, na leo ni mataifa makubwa tu mawili katika bara la Afrika. Nchi ya Liberia ni nchi ambayo inapatikana katika nyuzi 6 upande wa kaskazini na nyuzi 9 upande wa magharibi, ikiwa inapakana na bahari Atlantic katika upande wake wa magharibi, kusini magharibi. Lakini katika upande wake wa kaskazini magharibi ikipakana na nchi ya Sierra Leone, lakini katika upande wa kaskazini mashariki ikipakana na nchi ya Guinea. Lakini pia kwa upande mwingine wa mashariki kabisa inapakana na nchi ya Ivory Coast. Nchi hii ya Liberia ni nchi ambayo inapatikana katika ukanda wa Sahara. Kwa hiyo hali ya hewa ambayo inapatikana katika eneo hili ni tropical ya savana, ambayo ina upepo tunaoita Hamatan, ikiwa ukiambatana na mvumo wa upepo tunaoita monsoon. Katika ukanda huu wa nchi ya Liberia tunaona kwamba ina misimu ya hali ya hewa tofauti. Msimu mkubwa umeangaziwa kuwa na joto katika nyakati za mchana na kuwa na baridi katika nyakati za jioni, ambayo baridi hii imekuwa na mkusanyiko wa unyevunyevu angani ambao tunaita humidity. Ikiwa na msimu mdogo tu wa kipindi cha mvua, yani precipitation, msimu ambao unaanzia mwishoni mwa mwaka katika mwezi wa 12 na kufika hadi mwezi wa 2. Katika nchi hii ya Liberia ni nchi ambayo ina kiwango kizuri cha uchumi. Katika nchi hii ya Liberia kiwango chake cha uchumi katika uzalishwaji ni asilimia 1.4, ambayo hii ni takwimu zinazopatikana kwa mwaka 2019. Lakini ikiwa na ukuaji wa uchumi katika asilimia 1.2 kwa mwaka 2018. Lakini ikiwa imeweza kuumudu mfumuko wake wa bei katika kucontrol thamani yake ya fedha kwa asilimia 31.3. Hii ni takwimu za mwaka 2019. Na pia ikiwa na vyanzo vikuu vya kiuchumi ambavyo vimekaa katika ngazi za kilimo, utalii pamoja na madini. Katika kilimo, Liberia ni nchi inajichikicha. Katika kilimo, Liberia ni nchi inayojihusisha na kilimo cha chikichi. Lakini pia katika utalii, Liberia ina vivutio vingi vya utalii, ikiwa ni pamoja na fukwe zake zikiwa ni sehemu kubwa sana ya kiutalii ambayo inatumiwa na watu kutoka Afrika Magharibi, lakini hata watu kutoka katika ukanda wa Caribbean, yani nikizungumzia visiwa vya Jamaica na Cuba, na hata kufikia katika nchi za Mexico na Panama. Lakini katika swala la madini, na Liberia ina uchimbaji wa madini wa chuma, madini ya shaba,
madini ya vito kama rubi, almasi pamoja na dhahabu. Katika nchi ya Liberia kwa ujumla ina idadi ya Waadventista wa Sabato katika mgawanyiko kama ambavyo nauleta kwako kama ifuatavyo. Katika nchi ya Liberia kuna mgawanyiko wa union mbili za kanisa la Waadventista wa Sabato. Kuna union ambayo inapatikana upande wa kati ambao hii wameita Central Liberian Mission. Hii ni union mojawapo ambayo hii ina idadi ya makanisa 36 lakini ikiwa na washiriki 6190. Lakini idadi ya watu katika eneo hili ni watu 1,971,838. Lakini upande mwingine kuna union nyingine ambayo inajulikana kwa South West Liberian Conference. Hizi ni conference ambazo zinapatikana katika eneo hili ambalo lenyewe ina makanisa 21 na waumini ni 17,214. Pamoja na idadi ya ujumla iliyopo katika eneo hili ni watu 1,812,866. Waadventista wa Sabato katika nchi ya Liberia kulingana na gazeti la Waadventista wa Sabato wanasema kwamba ni kwa ujumla ni 24,500 na kukiwa nchi nzima ikiwa na makanisa 103. Nchi ya Liberia ni nchi ambayo ina mvuto mkubwa sana katika shughuli mbalimbali kutokana na ukuaji wake wa kiuchumi pamoja na mfumo wa siasa ambao ni mfumo endelevu ambao unaruhusu watu kuweza kumwabudu Mungu, unaruhusu kazi ya Mungu kuweza kufanyika katika nchi ya Liberia. Hivyo basi tukiwa katika kipengele hiki ambacho tumekimaliza sasa, nilitaka uweze kuijua kwa ufupi nchi ya Liberia ina mambo gani katika hali ya hewa, katika muonekano wake wa kimazingira, katika kuweza kugundua nyanja za kiuchumi. Lakini lengo letu kuu ni kuangalia kazi ya utume katika nchi ya Liberia. Katika nchi ya Liberia, katika hizo union pamoja na conference tulizokutajia, kuna miradi ambayo inakwenda kuendelea na miradi hii ni kwa ajili ya kazi ya utume. Ila leo kabla hatujaingia katika kuangalia miradi hiyo, jambo la kwanza tunataka tumzungumzie mtu mmoja ambaye anapatikana katika nchi ya Liberia, ambaye huyu ni chachu ya pekee sana katika kukua kwa neno la Mungu katika ukanda wa nchi ya Liberia, hasa katika mji wao mkuu ambao unaitwa Monrovia. Huyu bwana anaitwa Darlington B. Yeah. Darlington B. Yeah ni kijana ambaye alizaliwa katika familia ambayo walikuwa hawajihusishi sana na kumjua Mungu. Ingawa wazazi wake walikuwa wakishiriki katika ibada katika kanisa mojawapo la Jumapili, lakini mama alikuwa amejitoa kikamilifu katika kanisa hilo na alikuwa pia akishughulika na kuwaombea watu ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali katika kanisa hilo. Ila baba yake alishiriki kama shemasi lakini hakuwa muumini kamili, maana alikuwa na ibada nyingine alizokuwa akizifanya kwa siri ambazo zilitokana na ibada za miungu ya mababu zao wa zamani ambao walikuwa wakifuatilia kupitia kuabudu kwenye milima. Bwana Darlington akiwa ni kijana mdogo wa miaka 7, baba yake alijaribu sana kumshawishi ili kwamba aweze kujiunga katika kundi lile la dini ambayo inafanyika kwa siri ya kumuabudu miungu ya mababu zao. Na baba yake alifika na kumwambia kabisa kwamba wazazi wangu walikuwa kiabudu mungu huyu, na hata wewe na kushauri ujiunge uwe mrithi wangu pale ambapo mimi nitakufa. Lakini kijana huyu hakuridhika kabisa kabisa na kuabudu katika njia zile. Mama yake alipenda sana kijana huyu amuabudu Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Hivyo alikuwa akimchukua na kumpeleka kanisani. Na alikuwa akimwangalia mzee kwamba inapofikia wakati ambapo mzee anajiandaa kwa ajili ya kwenda kutoa kafara, mama aliweza kumuondoa mtoto nyumbani pale ili baba asiweze kwenda naye katika zile ibada zake za kuabudu miungu mingine. Baba aliweza kuamini sana juu ya ibada hizo, maana alikuwa akichukua masaa 4 kutoka kwenye kijiji alichokuwa akiishi kuelekea katika milima
ya Liberia, ambako huko ndiko alikuwa akifanyia hiyo ibada. Na ilimgharimu kwamba kwa jambo lolote lile ambalo linakuwa limewashinda katika maisha ya kila siku, alilazimika kwenda kuliombea huko, akiwa na imani kwamba mizimu yake na wazee wake watakuwa wamepokea na kumfanyia ufumbuzi kwa lile ambalo analiombea. Baba huyo alikuwa akitoa sadaka za kuchinja kuku na kupeleka wali kama chakula ambacho kinawekwa kule, na baadaye akirudia vyombo akiamini kwamba kama atakuta vile vyakula vimepotea, havionekani kwenye zile sahani, basi mizimu yake imekula, basi na yale aliyokuwa akiomba yatakuwa yamepokelewa vyema. Kwa hiyo baba, wakati anaendelea na hatua hizo, kijana huyu Darlington yeye hakuridhika. Aliendelea kushiriki katika shule ya Jumapili, ambako hapo aliweza kujifunza sana, lakini hakuweza kuielewa Biblia kulingana na masomo yaliyokuwa yakitolewa katika shule ya Jumapili. Kijana Darlington hakuridhika kabisa. Wakati fulani walitokea wainjilisti wa Kiadventista wa Sabato katika eneo alilokuwa akiishi, ambao hawa wainjilisti waliweza kumfundisha na kuijua Sabato. Alipojifunza na kuijua Sabato kwa kiwango cha pekee kabisa katika Biblia, kijana huyu alirudi na kumuuliza mchungaji wa Jumapili kwamba, hebu nionyeshe katika Biblia ni siku gani ni sahihi katika kuabudu kulingana na Mungu anavyosema. Mchungaji yule alikosa kitu cha kumweleza. Jambo alilomweleza, akamweleza tu wazi kwamba kwa kweli Sabato ndio siku pekee ambayo Mungu ameipanga kwa wanadamu kumwabudu. Lakini sisi tunaabudu Jumapili kwa kukumbuka kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Hivyo basi Darlington aliona kabisa wazi kwamba Sabato ni ukweli wa Biblia na ndilo agizo ambalo Mungu anamtaka mwanadamu kufanya. Kijana huyu aliamua kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ilikuwa ni shauku yake kubwa sana kwenda kusomea uchungaji. Alikuwa akiliombea kila siku endayo kwa Mungu ili aweze kwenda kusomea uchungaji. Lakini alikuja kugundua kwamba kwake ilikuwa ni vigumu, kwa sababu katika nchi aliyokuwa akiishi kulikuwa hakuna chuo chochote cha kuweza kusomea uchungaji. Hivyo basi alilazimika kuandaa fedha taratibu ili nyakati fulani aweze kufika katika nchi ya Nigeria au Ghana kwa ajili ya kuweza kujifunza masomo ya uchungaji. Akiwa katika kuchanga na kuchanga hizo hela, nyakati fulani, kwa sababu alikuwa ni mtu amesoma, aliweza kujiingiza katika mambo ya kisiasa, ambapo hapa aliingia rasmi mwaka 1990. Alipojiingiza kwenye siasa, alichaguliwa kuwa mbunge katika bunge la nchi ya Liberia. Hivyo basi akiwa mbunge, akagundua wazi kwamba kwa shughuli alizonazo na kwa kiwango cha fedha ambacho kinamhitaji kwenda kusomea uchungaji, ni jambo litamuia vigumu. Njia pekee aliyoiona, aliwaza kuanzisha chuo cha Waadventista wa Sabato ndani ya nchi yake, yani Liberia. Huyu bwana Darlington aliamua kutoa mapendekezo ya mswada katika bunge lake kwa kujengwa kwa chuo hicho cha Waadventista wa Sabato. Bunge lilijadili mswada ule na kuupitisha. Hivyo basi walilazimika kwamba kuandaa ujenzi wa shule ya Waadventista wa Sabato. Darlington alisimamia kazi hiyo, na nyakati fulani alilazimika sasa kuachana na kazi zile za kisiasa, hasa pale ambapo alihusishwa na kashfa mbaya katika ulaji wa rushwa, lakini pia akiona kwamba jamii kubwa inamtaka aachane na ibada zake anazozifanya za kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ila arudi katika miungu, ikiwa ndo njia pekee ya mafanikio ambayo walikuwa wakiitazamia watu wengine. Darlington hakuweza kuridhika na hali hiyo. Aliamua kujiingiza katika masomo ya uchungaji. Leo ndugu Darlington ni mmoja kati ya wachungaji na mwenyekiti katika division ya kusini mwa nchi ya Liberia. Na huyu ndio shujaa wetu tuliojifunza siku ya leo katika kipindi cha Jeho Hope, akiwa ni shujaa pekee wa imani, mtu ambaye ameitetea imani katika maisha yake. Leo Darlington ni mtu mzima, ni mchungaji mkubwa, lakini tangia akiwa mtoto wa miaka 7 alikuwa na nia ya kumtumikia Mungu, na amemtumikia Mungu, amefika hadi kwenye uchungaji. Darlington amefanya mpango wa ujenzi wa
wa chuo cha Waadventista wa Sabato. Darlington anajitoa kikamilifu katika kazi ya Mungu. Vipi wewe leo ndugu yangu? Huenda katika maisha ambayo tunaishi kila siku na sisi tunalazimika sana kuangalia ni kwa namna gani, ni kwa jinsi gani na ni kwa hali gani tulishajitoa kikamilifu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Napenda kukualika wakati mwingine, ikiwa mwisho wa kipindi hiki ni hatua nyingine kukusogeza katika kipindi kipya. Wiki inayokuja pia tutakuwa katika nchi hii hii ya Liberia, tukiendelea kujifunza mashujaa wa imani wengine. Ni kwa jinsi gani walijitokeza na kufanya vitu mbalimbali. Ni kwa jinsi gani walijitokeza na kuifanya kazi ya Mungu. Ni kwa jinsi gani waliweza kusimamia imani zao. Na huu ukiwa ni ushindi, ushindi wa pekee ambao mwisho wake ni kufika kule ambako Mungu ametuandalia, kwamba kwa wale watakaosimama vyema katika kuitetea imani, siku moja wataurithi ufalme wa mbingu. Mungu aweze kukubariki nyakati hizi sasa ninapomaliza kipindi hiki, na kuwa makini nami kwa kunifuatilia katika kipindi kingine kinachokuja. Barikiwa sana. Asante.